Selah. Neno Selah kwa Kiswahili cha kawaida maana yake ni tendo la kutafakari. Waingereza wanatumia kama neno ku meditate au ku contemplate, kutafakari. Wakati waimbaji walipokuwa wanaimba, mwimbishaji alipokuwa akisimama mbele, na wakati huo yeye aliyekuwa anaongoza kuimbisha wanakwaya alikuwa ni kuhani. Kwa hiyo kuhani alikuwa anafanya kazi ya kuimbisha wanakwaya, na sifa ya kuhani alikuwa ni mtakatifu. Na wanana kwa leo hii makuhani sio tu wachungaji. Halo? Nimesema makuhani sio tu nani? Hata waimbaji pia na wao ni nani? Ni makuhani. Lakini Biblia inasema miongoni mwa sifa za makuhani walikuwa ni watakatifu. Kwa kauli ya kawaida, kwa mtu yoyote anayewaimbisha kanisa, anayeliongoza kanisa, inaongelea wanakwaya na waimbishaji wote, miongoni mwa sifa zinazowabeba ni sifa za kuwa kuhani. Kwa kauli nyingine, ni lazima waimbaji wawe watakatifu. Ni lazima. Kwa hiyo kuhani alikuwa analiongoza kundi la Bwana katika uimbaji, na watu walikuwa wanaitikia wakati kuhani akiongea. Na kwa kauli nyingine, uimbaji ulikuwa unatumika kuunganisha mioyo ya watu pamoja na Mungu wao. Ina maana kabla waimbaji hawajaja hapa mbele, ilikuwa ni lazima mioyo yao iwe tayari imeunganika na Mungu ili waweze kuliongoza au kuliunganisha kanisa na Mungu wao. Kwa kauli nyingine, kama waimbaji yule anayeimbisha hapa mbele hajawa connected, hajajiunganisha na Mungu wa mbinguni, hawezi akaliunganisha kanisa kwa umoja wao na Mungu wa watu. Ni lazima waimbaji wawe tayari wamekuwa connected na Mungu wao, wameunganishwa na Mungu aliye naye. Na ndio maana basi utagundua wakati makuhani hao walipokuwa wakiimbisha hizi nyimbo, wakiimba ubeti mmoja, walikuwa wanatafakari, wanasela, wanatafakari ule ukuu wa Mungu. Na ndio maana unaposoma katika Biblia za Kiingereza, kwa mfano ukisoma Zaburi ile ya 46, anaposema Bwana au Mungu kwetu sisi ni kimbilio, msaada utakaoonekana wakati wa mateso. Unaposoma kwenye Kiswahili hauwezi ukakuta wameandika hili neno Selah, lakini katika Kiingereza anasema God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Na mwishoni wa maneno haya anatumia neno Selah, anatafakari ule ukuu wa Mungu ambao anausema ya kuwa yeye ni kimbilio. Niwarudisha nyuma kidogo. Na ndio maana Mungu wakati anamaliza kuumba, wakati wa mwisho wa uumbaji, anasema akapumzika. Sio kwamba alikuwa amechoka. Halo? Sio kwamba alikuwa amechoka kwa kazi ya uumbaji aliyoifanya. Hapana. Lakini Mungu alipomaliza kuumba, anaposema alipumzika, alifanya tendo la kusela, tendo la kutafakari kile alichokifanya. Na ndio maana sura ya nyuma anasema kwa alipotazama kila kitu, na tazama aliona ya kuwa ni nini? Ni chema sana. Kwa hiyo tunapokuja katika Sabato takatifu,